Habari, naitwa Joram Kasente, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la DAP Initiative. DAP Initiative ni shirika lisilo la kiserikali linalojihusisha na utoaji wa elimu ya afya katika jamii kupitia njia ya mitandao pamoja na kufikia jamii moja kwa moja. Shirika la DAP Initiative pia linatoa ushauri, pia linatoa elimu jinsi ya kuishi na magonjwa ambayo hayaponi au hayatibiki. Linalenga watu mbalimbali bila kubagua, linalenga watoto, wazee, wajawazito pia na vijana kulingana na magonjwa ambayo yako katika jamii yetu ya leo. DAP Initiative tunatoa elimu ya afya katika jamii, lakini pia tunatoa ushauri juu ya matumizi sahihi ya dawa, lakini pia tunatoa elimu juu ya magonjwa ya milipuko, magonjwa ya kuambukizwa na sio ya kuambukizwa. Kutoka takwimu zilizotolewa na shirika la afya duniani WHO, watu milioni 2,500,000 hufariki kila mwaka kutokana na ugonjwa wa malaria. Watu 700,000 hufariki kila mwaka kutokana na matumizi yasiyo sahihi ya dawa. Lakini pia watu 600,000 hufariki kila mwaka kutokana na magonjwa ya homa ya ini, hasa hepatitis B pamoja na hepatitis C, hasa kwa bara letu la Afrika. DAP Initiative tunatoa elimu kupitia njia ya mitandao. Kwa Instagram tunapatikana kwa DAP Initiative, Facebook tunapatikana kwa DAP Initiative, lakini YouTube tunapatikana kwa DAP Initiative. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante.